Subscribe YouTube channel Watetezi TV. Kwa misingi hiyo ni kwamba nawaahidi kuendeleza yale mema yote yaliyofanywa na Dr. Shein pamoja na uongozi wake na serikali yake na pamoja na kusimamiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi na mimi naahidi kwamba nitafanya yale mazuri zaidi kama vile ambavyo wao walikuwa na dhamira ya kutaka kuongoza tena. Subscribe YouTube channel Watetezi TV.